Holy Spirit. Thank you, Father. Mtakatifu, patia kwanza nguvu ya kusema. Nini nyingine? Niko kaua mbonani. Kakanta huruma. Maana ifoto lonjo komba musho mina we. Mie? Mina we ye. Tupigane. Mina we. Utapigana? Simamisha tupigane. Nini tate? Pastel. Kuanzia mpaka. Malaika tupo na kisha mnasema niko Freemason. Sikiliza mguu wako simama. Nini? Mungu hivi yote. Kuanzia mpaka kumgongo. Asikia mikrofoni. Nisamwambia mpenzi asikia. Asikia wasema asiko nafika mwangu asikia. Tusambe mami amigi. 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 Ina pena masomo sana. Kisa tu kwa mbeba jota masikia. Asiko pena masomo. Mwana kumia kumia. Nyamula sasa. Panula ina nani? Namaliza mzozo zako zote. Nini? Ninaenda. Sikuwa jitapa sana toka sana penda. Hapana baba. Hapana nani? Wacha baba. Nini? Wacha baba. Ndio mama. Bidi waya. Chai. Simama sasa. Uko unapigania mwili wako. Niangalie. Uko unapigania mwili wako. Hapana. Kisha na hesabu tatu mwende. Ngapi? Gabi? Niende tatu. Shofe nini? Niende. Moya ile. Sio mbili. Moya ile. Moya ile. Mbili. Moya. Ramda tafutia moto hapa hivi. Hapa hivi. Hapa hivi. Hapa hivi. Hapa hivi. Hapa hivi mwende sasa katika jina la Yesu. Mwende tatu mwende. Nifaa kupima pima. Ona hii nini hii nayo? Leta bwana. Sikuwa nazuia mtu. Mama wewe. Sema Yesu asante. Okay. Bana ufunga mikono. Nini? Unasema? Kwa fatana. Ni unauliza pepo wewe unasema kile kitu kile. Eh? Shakari Manalia.